niko na brother yangu hapa Kara Alkano, aliumwa na mamba na tuko hapa sasa hospitali. Alikuwa aliumwa na mamba akiwa anavuka mto, anataka kujaribu mto, anataka kuelekea Garbatula. So hapo tu ndio kaumwa na mamba katika hiyo mto ya Wasanyiro Ulesa. Aliumwa, so akufika mahali anaenda, akarudishwa nyumbani, tukatafutia namna ya kupeleka hospitali. Kwanza alipelekwa hospitali ya Mercy, akapata usaidizi kidogo, na tulisaidiwa na gari ya NRT Conservers Wachari. Tulipata usaidizi hapo, naye tukakosa ambulance ya Mercy Health Center. Baadaye tukapata tena usaidizi the same vehicle Wachari, akatusaidia, akatupea mafuta na county government 40 liters. Tukafika, tukajaribu kufika usiku karibu saa nane. Tena sasa kuumiza mguu, sasa kugangana kwake ndio ikatasa kugangana, akatandika akanini, akatumia mkono. Kutumia mkono sasa mamba ikachana mguu, ikasasa vunja mkono, sasa ikavunjika. So sasa brother yangu is now disabled, haina hata mguu hata mkono. Hapo sasa tunataka watu wa nini, wada KWS wafanyie namna ili watu wasikuliwe na mamba ama wanyama wengine katika mto. Wafanye namna KWS washughulike, wazuie kitu. Kwani kuna mto hapo kwa mto, ulikuwa na barabara zamani ama inakuanga? Haina barabara, lakini lazima si, hata namna nyingine zinaweza kufanyika ili watenge bridge, watu wavuke, watumie bridge, si ati kutembea ndani. Tena sasa tunataka kuomba KWS usaidizi, sababu bradhangu alikuliwa na wanyama wao. Wanyama wa porini wanalindwa na KWS, so hiyo ni wanyama wao, lazima washughulike, washughulike na brother yangu, wasaidie at least, hata wakitusaidia na bili ya hospitali, kwa sababu bili ya hospitali iko mbali. Iko saa hii ni 1330,000 saa hii, hata tujapata usaidizi mali, lakini kwa group tu tulipata kitu kidogo, lakini bado kuna pesa nyingi imebaki. So tunataka hata usaidizi ya hiyo 330,000 watu watusaidie. Surgery ya mkono imefanywa, ndio hiyo sasa, na mguu naye kuna mali iko na nini shimo. After some time hata hospitali wanasema tunataka fill hiyo shimo na bones, at least hata kama wanafanya operation mali ingine watoe na wafunike na hapo, na hiyo naye ni surgery